Welcome back. Huyu ni Job wa Mitumba, daktari wa Mitumba Bales hapa kama kawaida. Asante sana kwa kupata time ya kunisikiza. Leo nataka tuongee kuhusu venye unaweza pata pesa na mitumba. So, kitu ya kwanza ni ukienda kununua bales, tafuta trusted and legit person mwenye atakuonyesha mtumba yenye ni poa na grade poa. So, hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, yenye unastahili kufanya, ukinunua hiyo bale, fungua hizo bales, hizo nguo, hesabu ni kama ni ngapi. For example, kama nguo ya mtoto, ni ya 7,000. Ikiwa 7,000, mix, children mix, ni ya 7,000. Ukifungua hesabu zile pieces, tuseme inatoa pieces 100. Ikitoa pieces 100, divide na ile pesa ya kununua 7,000. So unaona kila piece inaingia na 70 bob. So kama inaingia na 70 bob, kwa ukianza hata kuuza 100, utakuwa ndani ya profit. Lakini ile nguo juu ni grade 1, utapata kuna nguo hadi za kuuza 200, 200. So ile kitu ingine unastahili kufanya,